figura, ve, es coño. A Lima. Es un espejanico, ve. Sasa a Lima. Mimi ni wakumpigia simu na muomba kitu anambia sina. Na wewe kila siku mwazima nguo zako. Mbona iwe hivyo sasa? Si ndio hapo. Sasa mimi na mwazima viatu tu ile bahati mbaya na mimi naenda shughulini. Anambia hana. Haya yaishi. Kwa huyo bwana yake. Miguu mateke hunda kushoto kote kulia shauri zake. Ene shikana kabila viatu vile mfuko. Anafulusi. Sasa ni one shot yule jana na nipigia simu nikaenda kwake mbio mfurumfuru, anambia wao bwana wangu siku hizi simuelewi, sijui vitu gani maziwa mbilimbi na mimi siwanijua. Nakuelewa jana, nakuelewa vizuri. Nimempa nikamchocha nikamchochoa. Nafika hapa sasa mimi nampigia bwana simu, hajashika tu yuko kazini, yuko mimi simu. Sasa nataka nikupe mpango. Nipe, yani mko tayari mimi kubaki kwa nyumba huku kuyo yani. Sasa mimi sibaki kwa nyumba tena. Na pia sikiza. Yule bwana yokufa wewe. Unafahamu mimi kwa nini? Rangi yako yenyewe ya ng'ara hiyo mtoto. Unanifahamu mimi yani? Mtoto kivaa kitu atokezea. Kucha hizo. Mwache yule akwenda kunyoka kama mnyoso sikia dawa. Yaani hazitumii. Tumsaidie kutumia. Asante. Yaani si kila siku hana. Kila siku anampiga hana. Sasa ni mimi ni shati ya mzizi wa fitina pale, yani jini mkata kamba mimi. Wacha wewe. Najua wewe mwenyewe zako hizo. Nipe boronga mimi kidanga kupu, kuja hizi nasitengeneza. Mimi jamani nakuonea wivu jamani, mimi kilo mimi sina ile ndo hizo. Basi nipe boronga yani kuza sikiza. Yule bwana wamchukua. Namchukua. Wamchukua umekata ngapi? Shingapi kumchukua basi. Ah. Huo umeweka kwenye maya yako. Imaya hiyo, yani undua mchukua kabisa. Na mchukua lisa moja. Na nabii. Sasa ni hivyo. Mimi nampigia simu bwana, manake mimi nishamtia machozi, nishamtia kila kitu bwana, sasa bado yuko hapa. Mtie jamani, hata kwenye chupa. Mimi yani mimi mimi jamani, mimi nitakufa mimi wewe. Wewe mwanamume, na mtaka kama saa hivi yani. Nambie tu wewe, niambie mfanye nini. Sawa. Mimi nitamuita. Huyu bwana. Namuita sehemu fulani na nikifika tuwe pia upo. Yaani kwenye nipo upo. Mimi wanijua yani tenki. Aya wewe. Sasa wewe katika yote tuyafanye, tumchukue tumregeshe mimi yangu 50 yako 50. Ah. Yaani mtembee mimi, niboronge mimi. Wewe kwani unafanya kazi gani pale? Halo. Wewe waniuliza mimi kazi yangu. Ah, yani nauliza tu kama yeye dadangu jamani. Mimi nauliza kazi yako itakuwa ngani? Manake mimi nitakuwa nishati ya mzizi wa fitina, nishati ya huku wa fitina, nishakuwa jini mimi. Alafu wewe kazi yako wewe ni kwa tu. Na kuitisha. Basi sawa. Mhm. Sawa. Wewe hii rangi yako haipatikani popote, hainunuliki. Wewe. Rangi yako originali. Rangi nzuri kwenye kuji. Lakini nilifikiria nini yule kama alikuwa haoni? Ashila watu, asante sana umeleta uondo. Mimi hivi nitaka kujianza. Kujianza maneno yani ya punk. Tukatenda basi pamoja. Ah! Hilo wigi jamani ni shosti. Hilo wigi tu. Basi na maana lazima basi nami niboronge. Huyo mtu mimi ngo tayari. Sawa sawa. Chukua. Kwa heri. Kwa heri jamani. Wigi kucha. Kudanga kupo. Kudanga kupo mimi yani ngo tayari. Huko kudanga mimi lazima basi nikamboronge. Maana yake hapo pa wigi, hapo pa kucha tu basi.